Good morning, Octopizzo. Morning. Uko salama? Mbona mood iko down, Octopizzo bana, na ni Friday. Mimi si mtu wa kurauka. We si morning person, eh? So nani amenihanda leo nimeamka nimeamka like 6. Yeah, nime beat. So bado naamka amka pole pole. Kwa hivyo wewe ni mtu usiku. Una operate best. Na kuanzia tu 9. Kuanzia 9. 9 hadi 6 nafunga job. Okay. Bia usiku sipigi works. Usiku pigi works. Na treat job kwa office. So naanza 9 to 9 to 6. 9 to 6. Normally yeah, unamaliza kabisa. Na hiyo time kuna unakuwa creative kabisa mpaka unaandika you do your music during that time. Music business zingine I think ina ku discipline. Yeah. Ukianza kudu ati nitafanya job hadi saa 6 usiku. Mm-hmm. Saa 7 unaanza kuzoea na si healthy. Yeah. Yeah, so ki treat like nikaa naenda office. Mm-hmm. So naji time 9 to 6 nimeacha shughuli. Okay. Na relax. Amazing sana. Okto umekuwa ukifanya kazi poa. There's a new album out kwa tunaizungumzia. Yes. And of course jana alikuwa anajaribu kuangalia pia kwenye YouTube, lakini kuna watu wengi sana walikuwa wananiambia kidogo it's a challenge kupata hii album kwenye YouTube, so tutakuwa tunaiongelea all that, lakini Okto umepotea sana mzee, it's long kutoka tukuone. Umekuwa wapi Okto? Sijapotea, wewe ndo zanione. Mimi niko kila mahali. Uko kila mahali? Niko kila mahali. What have you been up to, Okto? That is what I'm asking actually. Nimekuwa tu ma job. Mm-hmm. Mostly nimekuwa nikidu ukirealize nimekuwa nikiwork on my albums too recently. So yeah. Nilitoka hiyo riba ya ma single kiasi. Okay. Nikuwa na single CG Express venye nataka. Alright. Alafu nimekuwa out and about, nimekuwa nikidu ma job tu za organization yangu. Vitu tunaweza duko ma community. Yeah. Alafu nimekaa nje for a while pia. Niko nje. Ndio hiyo sasa. Unaona umekubali. Yeah. Umekaa nje for a while. Nikuwa, unasema uko kila mahali lakini unakubali umekaa nje for a while. Yeah, okay. Niko nje kiasi. Yeah. Juu ma producer wangu wengi wanakoga away. Yeah, yeah, very true. So saa zingine ku produce from hapa. Mm-hmm. Ama from Simat. Nianze tengeneza hii ina blanda. So yeah. Naendaga tu huko nakata 2 months na create. Una create tu. Alafu narudi. Okay. Yeah. So hii album umefanya na one producer or different producers? Wako ngapi? Wako 3 producers. Three producers. Okay. Yeah, wawili ni Kenyans. Uh-huh. Moja anatoka Ghana but ako based Germany. Yeah. Yeah. Mbona uamue kwamba manake most of the artists Okto huwa wana prefer kwamba genius wacha tufanye kazi tu na producer mmoja. Yeah. Yako umesema umeenda all out na 3 producers. Mhm. The reason behind it one in exactly Okto. Mimi ndo work na producer wengi hata 3 ni kiasi. Juu yeah. Kila mtu analeta flavor. Mm. Na kila mtu ana bring idea yenye. Yeah. Ule mwingine ana. Mm-hmm. So mm-hmm. bora wote washajua ndio vibe. Okay. Ambia ni aje tuko hapa producer watano. Mm-hmm. Ndio vibe nataka. Mm-hmm. Kila mtu aende arudi na vitu. Yeah. So hiyo inakuwa gaivo tunakaa mm-hmm. chini. So kila mtu anaenda anarudi hata na track 10-10. Mm-hmm. Alafu tunachagua kwa hizi kwa wase tano. Mm-hmm. Ama huu producer mgini nasema na ile ni kali. Mm-hmm. Tunaweza ongezea hii. So unapata ma producer pia wana collab. So si mimi peke. Okay. Na napenda gama producer kwa na yo freedom ya create. Mi spendagi kwa studio biti kimekiwa. Spendi. Okay, so una prefer beat tengenezo usikize. Mimi nikimwongelesha tu namwambia hii ndio vibe na go nayo, wewe ndio create. Juu venye msetu anaweza niambia wewe ndio andike. Haizi kwa posa zinaandika ati wewe geuza hii. So basically kwako itakuwa rahisi kuandika muziki. Itakuwa. Sawa, so, wakisha make beat, tushachagua hizi ndio beat za album. Sasa ndo naanza kuandika. Okay. But hiyo ati tunaenda pati heka drums, heka kick. Na feel niko unafundisha producer kazi yake. So wewe unaenda unasikiza ile umetengeneza. Bora nitumie tu more than 10 beats. Yeah. Juu kwa hizo 10 siwezi kosa 5. Okay. So unaona wakiwa 5 uchukue kwa kila msee track 2-2, 3-3. Kuna solid. That's what utakuwa unique. Yeah, very true. Hautakuwa na unajua ukitengeneza beat utakuwa na kale ka drum unapenda ama ka kick unapenda ama ka snare, there's something utakuwa kikuwa. So that's a good idea. Yeah. Na Okto unaandika au wewe ni wale artists wanaingia tu ndani ya studio unasikiza vibes na unasema twende nalo. Azi.
Ni wandika zo. Okay. Mina penda art yangu sana. Na, right. Naweza andika hata mara 10 track moja. No. Yeah. Lazima yani ikitoka kuna mtu title ya trackai. Mhm. Sasa hivyo ndo mimi huandika like siwezi enda tu ati ah beat imeshika cha tu freestyle. Yeah. Azi. Freestyle is on the streets. Mm. Like you know kitaka kuwa kaka ngoma yenye unaweza sikia like 5-10 years from now. Mm. Lazima ufikirie, yeah. Lazima wakae chini uandike like mm. in 5 years sasa utakuwa na sikia ngoma. Na itakuwa relatable. Mm-hmm. Ama ngoma itaisha after 2 months. Yeah. Kuna a lot of creativity in your music, Octo. Yeah. Unapata wapi hizi maneno, Octopizo? Where do you get this creativity, Octo? Yani kuna a lot of ukikaa chini Octo by then one of the artists unakaa unasikiza. Yeah. Na unaona kuna vitu zingine unasema mpaka nasema hapa sasa hiyo hata ulifikiria vipi Octo jamani? Mimi ni kwa shule ya zani kwa fan wa literature sana. Ah, okay. Na take time yangu sana kwani alafu kwa expose kila napenda kusafiri sana. Yeah. Napenda kuona watu nje wanaona Kenya aje. Uh-huh. Watu nje kuna wasata wa Kenya ina exist man. Yeah. Hivyo ndio venye yani hii world ni big hadi kuna wasata wa Kenya iko wapi. All right. Venye unaweza uliza tu mtu hii mtaani ni aje Singapore iko wapi ajui. Unaona. Yeah, very true. Yeah, so okay. The more na travel na, yeah. Na pia na grab my flavor na meet wasee. Yeah. Na different cultures, mm-hmm. Na vitu zingine zenye hata si tumeshindezwa ma country bigi casteto. Uh-huh. Sasa unakaa chini una feel like ukiandika uko na exposure ya world. Okay. Yeah. So hii album inaitwaje Octo? Hii album inaitwa Kitch Kaliech. Ulikuwa wajua niliangalia nikasema yani uliamua sasa Octo ameamua sasa anatuletea album kwa jina ya kinyumbani. Eh. So Kitch Kaliech means what, Octo Pizzo? Kitch Kaliech inamaanisha the bees are stinging the elephants. Ah. What? The bees are stinging the elephants. Mbona Kitch Kaliech? So Kitch Kaliech ilikuwa ga sei ya mzae. Mm-hmm. Ilikuwa nika quote yake big. Okay. Yani. Eh. Alikuwa anajita mimi naitwa Onyango Kitch Kaliech. Okay. Juu ni wale ni ile yani maanda dogo anapiga wa bigi. So wale walikuwa gani? Ni wale wasalikuwa wanaangaliwa tu wanafanya gatu garage hawana kitu. Yeah. So ni wale wasalidharauliwago akikama. Mm-hmm. So anasema si ndio tulikuwa wadogo na saa hii si ndio wa bigi. Si wale wasa garage si ndio tumejenga manyumba, si ndio tumeoa, si ndio tuna watoto. Yeah. Na hata wale wasalisoma walikuwa wamesema tushinda. Mm. Wako tu. Okay. So ilikuwa hiyo mentality ya wadogo, the underdogs wame come up. Yo ni okay. One. Two ni sijui kwa umayenda savo wase utumia bees kufukuza my elephants. Okay. Mm. Yeah. Wasikuja kwa mafamu. So wase wengi ama watoi nikuwa na before nikuwa nauliza watoi tu kwa street tu mtani random like katia elephant na nyuki. Mm. Ama na bee gani nizapiga ingine. Mm. Kila msako tu elephant. Alright. Elephant. Juu kwenye subconsciously tumekuwa ukiona kitu bigi iko na nguvu, hiyo ndio iko na nguvu. Yeah. So watu wadogo hawajuagi power yao wakishikana. Mm-hmm. Na hakuna okay, na hakuna elephant inaweza piga nyuki zikishikana. Very true. So ni kasa hii na sasa tunaweza sema Gen Z sasa ndio nyuki. Yeah, very true. Gen Z manyuki zilishikana zikapiga wakubwa. Kitch Kaliech. Aswa lingine ni hii time ulikuwa unafaa kutoa mbona unatoa album yako. Mm-hmm. On the 8th of 8th. 8 ni a special number for me. Mm-hmm. Personally juu ya number 8. So number 8 baby. Hiyo number 8 yezi hakuna siku atry represent. So na try ku maintain hiyo 8 sana. Hata hii ilikuwa itoke tarehe 8. Okay. But then kulikuwa na hiyo 8-8. Nikasema acha hiyo day ikuwe tu special day ya ase. Ndio nikaiskuma tu 28th. Okay. So hiyo bado 28th. It's also a big day. It's a big day. If you understand numbers, you know. So Octo, ukisikiza hii album, mm-hmm. Kuna a different taste of everything yani it's very unique ukisikiza. Yeah. Hivi utasikiza kuna this kind of music yeah. Different flavors. Yes. Umeamua ku diversify ama what is really happening because listening to it. Uh-huh. Unasema okay ani nimeipatia tu
touch ya African which na feel sisi kama rapper especially tumekuwa gatu kidu tu hizi ma styles za tunatumia beats zina sound za majuu. Unaona most of our production imekuwa gena sound ya majuu ya majuu yani. Okay. So only feel like eh Miss Jai feel at as Jai skia an authentic Kenyan album ya rap. Yenye kuna culture zetu so nienda coast nikachukua sewa Mijikenda ndio nasema it's a mixture yani ya western nikachukua vibe ya Kilunje alafu nikaiweka kwa hip hop nikaenda home south Dumo nikachukua saa vibe ya Kijaka ile alafu nikai funga na pia suku siko na suku yani ma flavor tu za Africa zenye mabuda zetu aligrow now so buda wetu anaweza sikia beat asema najua hii ngoma but ajui msani exactly. So, inakata cross ni kana bridge ma youth man na mabuda. Alright. Amazing sana. Favorite ngoma yako ni gani by the way kutopizwa kwenye hii album? Kitch Kaliage. Zote ni watoto wangu na wapenda wote. Hakuna favorites. Hakuna favorites. Wote ni watoto wako na lazima utawapatia the same love. Same love. Amazing sana. Alright. I think kwa kama mzazi kuna ule tu unasemaga huyu nawapenda iko lakini huyu ananifurahisha una get washakuwa wakubwa sana. Ni wadogo ndio wamezaliwa juzi. Unasema you are sharing the love equally. Sasa hivi bado ni washakuwa wakubwa sana. Un kama ameenda ame grow fit. Tabia zimekuwa sawa. Alright, so King of Rap Kenya ni nani by the way Octopizzo? King of Rap Kenya. Yeah. Meme tu tu. So ni mse mwingine. OG? Kila, sijui ya kwa area gani. Akiricha utaseme mfanye collab at some point, will you be willing? Amayo reach out, si ati ajai. Oh, amewai ku reach out. Nile tu, I think, perfect timing ndo bado. Yeah. I love me, creative process yangu, Johnny, different na wasani wengine, napenda kudu vitu zangu, my way. Yeah. Juu. Wasea ajai realize, styles yetu ni different sana. Okay. Hata wasaki tu compareaga, like, we do very different, the rap yetu ni different, okay. Venye tunaandika, our choice of instrumental. I think tunaweza kuwa tunashare audience flani but tena audience yetu pia ni different. Yeah. But na feel tu your time ija come. Yeah. Okay. Feel your time ija come bado. Yeah. Yeah. Na ukifanya music Octo, of course watu wanakuaga na malengo tofauti. Yeah. Na for a long time kumekuwa na hii conversation ya kwamba can Kenyan artists, you know, penetrate through the African market, through the world market. What's your take, Octo? Kenyan music imekuwa big for a while. Okay. Nile tu wase ukwa tu hapa home wa realize igi, but wase there's music yenye ko out. Atujafika level ya kusema naija cause atuja put in investments enough. All right. Za kufika izo era unaona makina bana wanafika. Unajua huko kuna rules mob maze. Yeah. Naija unless umedungoma na msa naija hizi chezo. Wow. Yeah. Na hiyo ni rule yani government. Hiyo ni ya government kabisa. Yes, si ati ni ya usani. Wow. Like they support their own. Okay. Na huko kawe ni client seme hata we ni Apple nini. Uwezi kuja hapo weke billboard na msani wa stato. Lazima utumie msani wa Niger. Wow. So nuna rules kwa hizo zina build industry. Yes, yes. Wesikia, kuna ministry tu ina deal ina support arts. Kwa wanajua hawa na push culture, sika yetu kuna zapata mina du reggae, kena na du nini, kena na du, yani tunadu Kenya unajua ni cocktail, okay. Tunadu vitu mob, uko kani ya Afrobeat, wanasema tunataka Afrobeat ikuwe kwa billboard. Alright. Gava inaekelea, mziki inapigwa, sinema zinashutiwa, like every, unaona tangu Afrobeat ikuje sikuza tusikia gingoma za maju. By the way, very true. Sika kitambo likuwa nasikia 50 Cent akitoa ngoma unajua, sijui nani, Drake, hakuna. Ase. Ime change mentality ya people. Sana. Yeah. Sana. Okay. So na filuku, tuko na mziki poa. Na kuna wasani, wanoma maze. Wenye wanaweza shindana na kina Wiz, kina Bana. But atujawapatia support kama country enough. Yeah. Atujawapea hiyo
gava yetu hiko tu. Okay. Eh. Okto umestick toka tukujua umestick tu na hip hop. Kuna new breed ambayo imekuja hivi sasa, you know? They and they are doing something amazing. Mm-hmm. Kulingana na watu and kuna wame capture a different market yao. Mm-hmm. Maoni yako ni epi kusiana na, you know, this new crop of artists ama new crop of genre ambayo imeingia right now. Gani hiyo? Yeah. Abanton. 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 Na feel Abanton ni Gengeton tu imesafishwa kidogo. Hata I feel si hata imesafishwa. Yeah. I think kuna wasanii wengine wazuri hapo. Yeah. But I think my producer anawaangusha. Okay. Yeah, in terms of what? In terms of originality. Aha. Hizo ngoma wezi McDonald's. No, ni ngoma za wase. Yeah. Uwezi hata ukiupload YouTube hata ifike 50 million. Hiyo do yote inaendea original. The original producer. Sasa unajua sasa wanachukua tu hizi ma dancehall beat wanaimba. Nikaa see time tukianza freestyle alikuwa anachukua beat by Dre. Yeah, okay. Na rap na beat ya Dre, lakini sasa nimerecord nimetoa video na beat na still Dre. Yeah. Sata nilikuwa na Motif. Motif ni boy wangu. Yes, na juu na joe ni one of the leads. Nikamwambia Motif jo. Nyinyi ndo mnaangusha watu hii. Juu nyinyi ninafahamu mnakuwa mnaonyesha direction ya sound yetu. Mnaweza ama kama tuna sound create kitu orige. Unajua kuna sampling. Mhm. Unaweza sample na kuna kutumia hiyo beat tu umei redo tu umeitumia. So one uwezi monetize. Yeah. Yezi tumiwa kwa ad. Okay. Kuna places wezi perform kasi hapa Kenya. Ah. Jisingo maako mse. So indo issue yangu na hiyo. Alafu pia na feel writing kidogo imekuwa to the same. Mm-hmm. Writing ija change from writing ya Gengeton. Mm-hmm. Inako Gawaresh, drugs, na klabu. Yeah, very true. All of them. So unajua si mbaya. Mina pia mi kuna zenye zangu nikini kataka nataka kujibamba. Neza jibamba. Tuwezi jibamba January to December. Okay. Kuna depth ya writing imeenda iki lost. Yeah. Ineza kuwa shida ni nini? Is it exposure? Is it creativity? Ni creativity tu. Atuwezi sema exposure. Juu saa hii maze tuko na internet. Hata ukitaka kujua nini nafanyika New York saa hii. Utajua. Juu ukiona ma wase the same age kama kina Rema. Yeah. Rema ni age ya watu hii. Yeah. Unaona vitu wanadu? Yeah. Ule na very true. Unaona vitu wanadu? Yeah. So asisemi lazima wakue hivyo, but na feel era yetu. Wasa walikuwa naandika bana. Juu mna compare pa lyrics. Am compare ya tinani yako na ngoma na mati lakini ule mse amepiga mistari. Sasa ni kuuliza ngoma moja ni na mistari. Ni gani? Mimi DJ lakini imebidi nifikirie. Hiyo ni 1-2. Okay. Sijaona star for the last 10 years. Ase ukam tu wengi alafu anafika mahali, alafu tena anarudi wote. Wow. So unajua ile time yetu kulikuwa gani? Kuna time tu King Kaka na shine. Yeah. Kuna time Okto na shine. Kuna time Juliana na shine. Kuna time Kali na shine. Yeah. So kulikuwa na master. Master walikuwa natokea. Yeah. But unaona hapa hakuna master. Okay. Na Okto hiyo hapo kwa stars umekuwa very consistent for a long time. Yani yeah, 15 years. But na kwa game. For the 15 years hautapata Okto ati ameshuka. Bas. Umekuwa tu hapo tu. Tu hapo. Nenda gatuna steps. Napenda stairs. Secret ni nini hapo Okto? Secret ni flavor msee. Okay. Patia se, unajua kila time kika mnona ka, nikawa umejiintroduce, unajua sahi msa kisikia hii album. Na shindo, na huu ni Okto mgani, huyu si mjui tena. Yeah. Si ule wa Norman, si ule wa Ivo Ivo, si ule wa TBT. But unapata ningekuwa tu bado na duile style, watu wangekuwa amenichoka. Okay. Juu sasa imekuwa monotona, sina sound the same. Mm-hmm. Unapata wasani wengi, ndo kitu wa kill juu, wasee wanaogopa kuexperiment. Okay. Mtu ataki kudu kitu fulani different. Mm-hmm. Na naambiaga mi kila time naangaliaga nani are the top 10 artists kwa world. Kila asubuhi naendaga kwa Billboard naangalia. Oh, indo kitu world inadhani ndo the best music. Mm-hmm. Saa mimi naeza undo competition wangu. Mm-hmm. Bado napata mse mwingine anaamka competition wake ni msali drop ngoma jana. Haya, say wanatoa ngoma daily. Mm-hmm.
by the way. Daily hata leo kuna ngoma kaa 10 zimetoka. Unaona sisi tulikuwa tunatoa ngoma, unaipatia time. Yeah. Watu wanaidish, wanai feel ina grow kwa ase. Mm. But unapata nimetoa ngoma leo, 2 days nimetoa, 2 days nyingine nimetoa, hata sijui ngoma ni gani ndo gani. So zinapotea tu. So secret ni kuwa mscarce. Scarcity inamaanisha yani ya wewe hauko kila pahali. Hauko kila pahali. Yani ukitoa wasa wako anaikula hata for 1 year. Mm-hmm. Alafu unatulia tena unawapea. Ile kuna feed vizuri. But hii ati unajua hata ukikula kila saa unakula tu utakuwa obese. Mm-hmm. Unakulaga breako unatulia ka few hours. Mm-hmm. Unangoja lunch. Yeah. Pigia lunch na unatulia. Mm-hmm. But unapewa breako, lunch, supper zote saa moja asubuhi. Okay. Tumbo itaharibika. So Octo album tunaipata wapi Octo? So album iko kwa all streaming platforms, iko Apple Music, iko Spotify, iko actually YouTube pia. Okay. Video mbili za album zisha drop. Kuna video ingine bado ina come. Iko Boomplay. Okay. Iko all the streaming platforms. Utaipata pale. Utaipata pale. Na kama ulivyosikia there's different flavors hapo. Ni kweli kuna muziki mwingine unasikia unasema hey, ilikuwa ya way back. Yeah. Lakini unaifuse in ina sound so new yani. Exactly. Amazing sana Octo P-I-Z-O. Octo Pizzo, we celebrate you sir. Bless you. Kazi safi sana. Yes sir. Akutuwa DJ Genius. Before nini unaweza advise this young generation about music? What do you tell them? First naweza waambia music iko na maganji. Unajua sasa hiyo sana ndani kama politician ndo wako do. Sikuzi wasio ingia siasa juu ya do na nafa ingia siasa juu unataka ku lead. Sasa unataka kuwa compare na wanasiasa. Wenye wanadhani wako do niwaambie muziki iko na do kuliko wanasiasa. Wacha Octo. Wallahi. Eh? Wallahi. Okay. Mi tangu nianze kurapa kuna job ingine ni maidu. Wow. After niliatoka garage nikaanza usanii ya 7 after hivyo hivyo. Eh. Hakuna kitu kingine ni my idea team sana za kuambia ati ah besides music wewe ufanya nini? Eh. Mimi ufanya music besides music. So hiyo ni one kitu inafajwe kwa kichwa. Eh. Two. Invest. Okay. Juu ni biashara yako. Ah. Unasikia? Juu historia tunataka shoot video na simu nini? Mm-hmm. Ndio inapata wezi shindana na wao say in hizo level. Mm. Nasikia, invest na hii ni biz. Sasa ni umeanza biashara lazima uwekele. Yeah. Na ukiekelea utaweza make profit saa zingine na saa zingine una make losses. Yeah. So hizi zote una yes. Treat ka business. Mm. Acha ku treat ka hobby. Hiyo ndo difference ya naona watu wengi wana treat ka ni ah boy wangu rap so pia mimi naweza rap. Mm. Jusi utembea pamoja na wewe ni msanii. Sasa pia mimi kesho naingia studio. Hiyo mm. Ni two like treat kitu ka biz. Alright. Three, and the most important, kuwa disciplined. Na chukua time yako. Discipline itakufikisha place. Hata talent yezi kufikisha. Mm. Siku na places tumeingia hata wajua give me rap nini. Lakini juu, unajua venya kwa discipline. Yeah. Kwa tu discipline, itakuingiza places. Hata nani ya kwe mnoma mbele yako yezi ingia. Mm. Na hiyo pia inaenda kipotea. Mm. Juu wa sana dhani umauru ndiyo kukua. Mm-hmm. Kabisa. Hata si ni wagezo, si tumekua mauru, ndiyo yo tume demonstrate, tume ingia parliament, lakini bado tulingia hapo na discipline. Yeah. Hatu kuwa karau. Karau ndo lituwa. Yeah. Tulingia pale na discipline. Yeah. Na unona venya tulingia na discipline, waliti. Yes. But unatungi kwa tutu, natupatu mawe, tunapiga tu mdomo. Tungeharibu. Yeah. But tulingia pale na discipline tukwambia hizi ndio vitu tunataka. Yeah. Fanya ni mambo. Okay. The same way artist fanya kitu yako na discipline. Unaweza hata mahali mtu akwambia si feel ngoma. Uh-huh. Ah unamwambia tu ah ni sawa mbona ifeel. Si ati yes. Wewe ni wewe kuenda wewe hata utusupport hapa nini. So the young generation wakubali kuambiwa. Wakubali tu si tulikorektiwa. Mimi nilikuwa napelekea pinyo ngoma na niambia iwezi. Nashindwa mazena nimeshuta DVD nishatumia kangiri so mbili zile nimechangisha karibu 6 months alafu msee ananiambia iwezi. So instead ya mimi kufikiria msee ni mbaya nataka kumuuliza mbona iwezi kwako. Alright. Juu labda wewe you understand. Aye.
labda ama we si target audience. Unajua unaweza toa ngoma unasema hii nimetolea walami. Kuna ngoma nyingine pia umetoa hii nimetolea sewa coast. Kuna ngoma umetoa hii ni ya sewa club pekee. Kuna ngoma umetoa umesema hii ni ya vijana sasa wameanza majua kali, msema memari. Unajua mafanu wetu sasa wana mari wenye tulianza nao. Naona so wezi hizi vitu zilikuwa zinambamba 10 years ago. Wezi uko namwambia about ma club club club. Na sasa yako na mtu yako class 2. Anta kuna mwambia jo investment, buy shamba jo, save. Yeah. Peleka mtoi shule. Izo zote na funa uncooperate the more you grow. Okay. But wezi kuko 40, yeah. Na unaimba juu ya kutingisha. Ingiani. Ay, dakika naona zinakwenda 42. I say we have to let Octopizzo go. But the album is out. Iko kila streaming platform. Na nesema mziki kuna ganji. Net worth by the way, Octopizzo. Tukimalizia. Net worth ni priceless. Jo hata mimi mwenyewe sijui net worth yangu. Give it a figure, Okto. Give it a figure bana. Sasa ndai figure out. Very smart. Very smart. anaogopa DCI. Anyway, album inaitwa Kitch. Kalia Chico out by the way. Utakuwa unaweza kuangalia a different flavor, different Octopizzo. Na I say keep on doing what you're doing, Octopizzo. Ngoma tuko nazo tutazidi kuzicheza, I say. Na we celebrate you, Octo, au sio? Bless. Thank you so much for coming through pia, Octopizzo. Shukran sana. Najua tukikusikia kwa ngoma and then when you meet kumbe kumbe ni humble too. Eh, unajua ngoma saa zingine inafanya gasada na sina majambazi. Umeokto ni muhumble tu bana. Bilikuwa najua tu ani rui fulani tu hapa. Ndio hapa nimesumbua. Alright, Octopizzo by the way, thank you so much bro. Bless. Celebrate you so much. Octopizzo, Kitch Kalich is the album, iko inje, iko all streaming platform. Na of course DJ Genius ako nayo. Tutakuwa tunaicheza tu hapa ndani ya Maisha Concert Friday. Good day, Octo. Bless. Celebrate you.